Na stadium eh? Ah, ngoja niseme. Sasa wewe unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Ati mnasoma barua ikiwa kwa basha. Aya, hapa soko. Hii soko tayari mliona kwa magazeti nilishatangaza. Nimeweka shilingi milioni 300 ya kujengea nyinyi soko hapa ya Laikipia, ya hapa Nanyuki, soko ya kisasa. Pale Nyahururu vile vile, tunaweka soko ingine, tulikuwa na matatizo kidogo na shamba. Leo asubuhi tumekubaliana na governor wenu na watu wa National Housing Corporation, chairman wao wakiwa hapa bwana mheshimiwa Yusuf Chanzu. Sasa tumekubaliana pale Nyahururu vile vile, kuna shamba iko pale, sasa tutaweka soko tena kubwa pale Nyahururu. Na soko zingine tano ambazo tutajenga katika kila sub county ili kila mfanyibiashara apate mahali pazuri pa kuendeshelea kuendesha biashara yake. Vile vile nikiwa hapa, kuna hii barabara ya kutoka Likia hapa kwenda Matanya. Likia Ntrukuma. Likia Ntrukuma. Sinamna hiyo? Hiyo barabara vile vile, contractor tumeshapata, atakuja atengeneze hiyo barabara. Na hii barabara ingine ya kutoka Mirera kuelekea mpaka Matanya, kilomita 18, tumeweka pesa ya roads 2000. Pia tutengeneze hiyo barabara, tujenge lami. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote mimi nitarudia hapa mwezi wa 4 ikiwa imeanza, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hizo kazi yote. Na vile vile baadaye tuko na mpango ya kuunganisha hapa Nanyuki na kule Rumuruti. Hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo, nikirudi hapa, nitawaambia vile tumekubaliana. Kuna watu nimetumana mahali fulani, watutaputie masenti, ndio tukuje tutengeneze hiyo barabara yenu, kwa sababu pale Rumuruti ndio itakuwa county headquarters, hii ndio commercial city ya hapa watu wa hapa Laikipia. Sinamna hiyo? So tutashirikiana kwa njia hiyo, tutaendeshana vile vile katika barabara hiyo. Wacha ni muite mjumbe wenu kwanza, mjumbe wa hapa, bwana Mwangi Kiunjuri.